Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto cha Bikira Maria Lamadi Sister Helena Maria wakati alipotembelea Kilawila Selena Kempu akiwa ameambatana na watoto ambao walialikwa kwa ajili ya kutembelea sehemu ya hifadhi ya Serengeti na kuweza kujionea wanyama mbalimbali na baadaye kula chakula pamoja kambini hapo. Amesema kuwa wazazi na walezi ni jukumu lao kuwalea watoto hao kwa kuwakumbuka mara kwa mara na si kuachia walezi wanaowatunza, huku akisisitiza serikali kuongeza mapambano dhidi ya watu wanaoendeleza vitendo hivyo vya kinyama. Wasaidie makao, sio kufika na kuweka kama kwenye jalala au dampo na kuishia. Walezi wanaanza kuhangaika, wazazi wanabadilisha hata simu namba, wanatafuta lakini hawapatikani. Hii sio nzuri. Naye meneja mkuu wa Kilawila Selena Kempu Jonathan Chelesi ameahidi kuendelea kukisaidia kituo hicho kwa kadri ya uwezo wao ili kupunguza changamoto zilizopo kwa watoto hao. Kama kawaida katika kampuni yetu ya Serena huwa tunasaidiana na jamii, na ndio maana tumechagua hao watoto wenye shida ya albinism ili tuweze kuwasaidia, na inafanyika kwa hoteli zetu sote. Kila unit iko na majukumu yake ya kutafuta sehemu ya kusaidia jamii iliyo karibu na hoteli yake. Je, wazazi na watoto wana ujumbe gani kwa jamii na serikali? Kwa tunachosema ni kwamba tukiwa na upendo zaidi katika nafsi zetu, tutahurumia nao viumbe kwa kujua kwamba nao ni viumbe ambao pia wanahitaji upendo wetu waweze kuishi kama tulivyokuwa viumbe wengine. Kwa hiyo basi itatusaidia kuondosha haya mauaji ya albino, kuondosha ile hali ya kuwatelekeza watoto ambao huenda wanazaliwa wakiwa na vilema fulani. Tunapenda kuiambia jamii na wazazi pia wenye watoto wenye albinism wale kama wanavyolea watoto wenye hali ya kawaida. Kutoka hapa Kilawila Selena Kempu, ni mimi Pascal Michael wa Channel 10.